Action. Kibisa. Kibisa. Hivi wewe, unaona kama nina kazi hapa? Nisikilize kwanza. Hivi kwa nini msumbufu? Wewe nisikilize, sikia nakuambia nini, alafu ndo uanze kusema hivyo. Ah, ongea na kusikia. Nilikuwa nakuambia nimeenda kumtafutia Glory shule. Ila wameniambia ada itakuwa kwenye milioni moja na nusu au milioni mbili. Mhm. Wewe nilikuwa nakuambia. Kwa wewe umeona anachokifanya hapa ni cha kipumbavu, ila hizo stories za mjinga wako ndo zamani. Si ndio? Kibisa. Wajua nyinyi wanawake wagumba mna shida sana. Yaani wewe kwa sababu huzai, huna uwezo wa kunasa mimba, ndio umeona basi uwe mtoto wa kumzungumzia mundani, si ndio? Sisi sio wagumba. Bado Mungu hajatujalia kupata watoto. Nisikilize. Mimi sio mgumba, Mungu hajajalia kupata mtoto. Mimi siwezi kuharibu pesa. Ah, itaa bwana hapana.